Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the father in charge, viongozi wenzangu, Wakristo wetu hapa Molo, Mungu ni mwema, na kila wakati, tumukumi Yesu Kristo, unenewa Yesu loka, gaine mwega, na hede shiothe, gaidia ishaira mwadhani ya gosho, mwadhani ya gosho reke, Father in charge, tumeshukuru sana kwa kutupatia nafasi katika misa na ibada ya shukurani hapa Molo. Kwanza mimi niseme nimependezwa sana na hili kanisa vile mumejenga na vile mumerebesha. Sasa hii kanisa imewekwa tile ya kimataifa. Hata mama akisahau kuangalia nywele yake nyumbani, hii inatosha tu, anaangalia. Nataka kusema mumejaribu, mjipigie makofi. Reverend Father, mimi nimetembea kanisa mingi sana ya Catholic, and I want to say this is a beautiful church, a good design. Iko na hewa ya kutosha, iko na light ya kutosha, na mimi naona wa Kristo wameweka pesa hapa, mjipigie makofi.